kita bikin manusia-manusia kudil. Waktunya makamu miyobos gue, kalau punya kesempatan biasara kita dulu. Biasara sisi mame. Simamane wote sasa tunapoenda kumalizia. Saa zetu ni mzuri sana, tukimalizia hapa itakuwa mzuri sana. Pigia Bwana shangwe na kelele, haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Ninaombea watu hao wote katika jina la Yesu. Wengi wao wamepitia hali ngumu sana. Wengine hata wanataka kuondoka kwa biashara warudi kijiji. Wengine baba wamekuwa na madeni haina hesabu. Sasa Bwana, usikie kilio chao. Ndio baadaye nikiwaombea, utawatetea. Nikiwaombea baadaye, utawapigania. Nikiwaombea baadaye, utawasimamisha Bwana. Nani kama wewe, haleluya. Neni habibu wakariu tamiru Yesu. Nimekuja hapa kulitangaza jina lililokuwa majina yote. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye limepeanwa katika wanadamu waweze kuokoka. Na sasa Bwana tumesoma katika neno lako ya kwamba hilo jina peke yake ndio linaweza kuvunja nguvu ya giza, nguvu ya shetani. Na sasa Bwana tumekuja hapa kuombea biashara zetu zifufuke katika jina la Yesu. Ninakuja kuombea biashara kubwa na biashara kidogo. Ya kwamba mambo ya biashara kubwa kufilisika na kufungwa, tumeisimamisha katika jina la Yesu.
jina Yesu. Baba, tunaomba kibali mbele yako na mbele ya wanadamu, ya kwamba tutafanya kazi ya biashara na tutafanikiwa katika jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Watu wale ninataka wasimame kama wanaweza, na kama hawezi wainue mkono. Mimi nilisema Elisha alienda, sasa sisi ndio tuko duniani. Na kuna mwanamke alilia Elisha, akamwambia mtumishi wa Mungu, madeni yangu imekuwa mengi, ninataka kuuzwa na kila kitu changu kiuzwe na sina la kufanya. Elisha alipomwombea, nabii aliposema maneno, mwanamke huyo aliambiwaje? Hiyo mafuta kidogo uko naye, utajaza yote uuze, ulipe madeni yote na ukule mpaka mwisho yako ya dunia. Hakuna wakati utakosa pesa. Na mimi nina imani ya kwamba kile kidogo uko nacho, Mungu atakiongeza. Mungu atakiongeza sana. Na nimesema tena, kwa sababu tumefanya ibada hii, watu wa nje wakikuja watafanikiwa kuliko nyinyi. Nyinyi ndio wenyeji na nyinyi ndio Mungu atasimamisha. Mtabarikiwa mpaka msafurahie nchi za East Africa na bidhaa na vitu. Badala ya wewe uende kwao kuchukua, wao wanakuja kwako kuchukua. Apokee maneno hayo, ayapokee. Na mimi na imani siongei tu kwa ovyo, naongea kwa sababu hivyo ndivyo Bwana atafanya. Wale walio na madeni mengi sana waisimamie, niweze kunena neno juu yao. Usimame ama uinue mkono, niombe kwa ajili ya madeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea biashara hizi zote zimeakilishwa hapa na mikono imeinuliwa ama na watu wamesimama, ya kwamba kuanzia siku ya leo hiyo roho ya madeni nimeiondoa juu yao katika jina la Yesu. Hawatakuwa wanachukua pesa alafu wanashindwa kuzigharimia kuzilipa. Hawatakuwa wanachukua pesa alafu bidhaa zina expire zikiwa kwa shelf zao. Hawatakuwa wanachukua pesa alafu kunatokea mkosi zinakosa kuuzwa. Ninatamka baraka katika jina la Yesu. Na sio hivyo tu Bwana, ninafungua milango ya international kwa wafanyi biashara hawa, ya kwamba wataanza kufanya international businesses, ya kwamba